Karibu katika chaneli yetu ya simulizi nzuri na za kusisimua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wa Sanze TV. Sitaki ndoa tena sehemu ya nne. Wapenzi, bado nawaomba sana sapoti yenu kwa kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Tafadhali nawaomba sana mnisaidie. Ilipoishia aya inatosha. Saifa alizima TV. Jamani, nimetamani ningekuwa mimi. Leo lazima nimpe tena. Yalikuwa maneno ya Hadija. Kwa upande wangu, nilitamani naye ningemwona Abu amalize shida zangu, ila akuwepo kwa hapo. Saifa, niazime iyo frashi basi. Nilimuomba Saifa, wesi umesema mmeibiwa TV, utaangalia wapi? Saifa alinipachika swali. Sasa kabla atujamaliza maongezi, chumba tulichokuwepo kikagongwa mlango. Endelea. Sio mimi tu niliyoshtuka, hata mhusika aliyotuleta pale akujua ni nani anayegonga. Tulieni kwanza nikamwangalia. Saifa alisema hivyo na kupiga hatua mpaka kwenye mlango na kufungua mlango upande mmoja. Dada, leo umewahi kurudi. Saifa aliongea na dada yake. Hapo ndio tukapata jibu lililoshusha hofu zetu. Kwa kuwa ni watoto wa kike tuliokuwa ndani, akukuwa na maswali mengi, tukaaga pale huku na majonzi kwa kuikosa ile frashi. Safari ilianza kwetu na kwa kina Hadija ni njia tofauti, hivyo kila mtu alipita ya kwake. Haikupita muda nilifika nyumbani. Leo kulikuwa na marekebisho. Baba aliongeza geti kwenye mlango wa kuingilia ndani kutokana na lile tukio la kuibiwa. Shikamoo. Nilimsalimia mama nilipokutana naye ndani. Marahaba mwanangu. Mbona leo mmechelewa, hata mdogo wako Isabella ajarudi? Labda wana mitihani, sio kawaida kurudi kutomkuta Isabella, sababu mimi na yeye. Yeye ndio anayewahi kuruhusiwa mara nyingi nikirudi na mkuta. Niliingia chumbani ili nibadilishe nguo. Sasa wakati navua shati la shule na singrendi niliyovaa, hapo ndio nikaweza kuyaona maziwa yangu kwa uzuri, yalikuwa yamesimama vizuri kabisa. Kama ungeniuliza saa ngapi, ningekujibu saa sita kwa kujiamini kabisa. Nikawa na yabinya binya. Mihemko ilinizidi sasa. Uzalendo ukanishinda, nikajikuta navua sketi yangu na kubaki na chupi tu. Nilianza kujichezea kwenye kitumbua changu kilichovimba kama kimetiwa amira. Utamu ukawa unanikorea na kujikuta natoa miguno mwenyewe. Kila nilipozidisha ndio midadi ilipanda na kunichanganya zaidi. Nikavua chupi na kubaki mtupu kama nilivyozaliwa. Nikaanza kujiingiza kidole kwenye utamu wangu. Maji maji yakawa yanatoka kila nilipozidisha spidi. Wakati nipo kwenye zoezi lile, nilisikia sauti ya Isabella akiongea na mama. Hapo hapo nikaamka pale kitandani na kuacha nilichokuwa nafanya. Baada ya muda Isabella aliingia chumbani. Nilikuwa nishavaa nguo za nyumbani, ila ndani sikuvaa chupi. Nilimsubiri Isabella alipomaliza kubadilisha nguo, tukajumuika kula. Leo naye upwiru ulinichanganya. Sijui niende kwa kina Abu, ila nitaanzaje kumwambia nataka tufanye, si ataniona mimi malaya? Kwanza kaniomba mara nyingi, nimemnyima, sijui niende. Nilijiuliza maswali mengi, ila kwa muda huo jibu lilikuwa niende. Nadhani sababu ya miemko ya kimwili. Kwanza nilimmisi, pili nilipanga nitamfanyia mitego ili nipate ninachokitaka bila kumwambia. Nilianza safari mdogo mdogo mpaka mida ya saa kumi nilifika maeneo ya kwao. Kwa bahati nilimuona alikuwa kakaa nje. Sio mgeni, mazingira ya kwao nayajua, sababu ni mara nyingi naendaga kwao. Baba na mama yake wote wanafanya kazi, hivyo mara nyingi anakuaga peke yake. Pia chumbani kwake niliwahi kuingia mara moja. Nakumbuka hiyo siku aliniomba sana, ila nilimtolea nje. Ila leo kirahisi nimejireta mwenyewe kwenye 18 za Abu. Kwa kuwa alikuwa mpenzi wangu, sikuona ajabu. Abu aliponiona alitabasamu na kuja nilipo. Mambo mpenzi? Alinisalimia tulipoonana. Poa tu, mbona leo wajaja shule?
Nilimuuliza, leo nimepumzika tu, ila kesho nitakuja. Abu alinijibu hivyo, nikaribishe sasa kwenu au autaki. Nilimwambia hivyo, kwa nini nisikukaribishe? Aya, karibu kipenzi. Tulitembea mpaka kwao. Abu alifungua mlango wa chumbani kwake na kunikaribisha ndani. Sasa nilipoingia getoni kwake, mambo yalikuwa tofauti kabisa. Kwanza nilianza kupata uoga. Kajasho chembamba kakanitililika. Geto alikuwa na kiti, hivyo moja kwa moja nilifikia kitandani. Ilikuwa afadhali Abu alijua kujiongeza, ila kwangu niliogopa kwanza ndani sikuvaa chupi. Amanda mpenzi, vipi kuhusu ombi langu? Nateseka mwenzio. Abu alinizogelea na kunishika kiuno. Hapo kidogo nikatoa hofu, kuna muda na mimi hisia zikawa zinarudi. Mkono mmoja alinishika kiuno, mwingine akawa anapapasa kifuani kwangu. Alikuwa anabinya maziwa yangu, ila ziwa la kushoto ndio alikuwa analibinya sana. Moyo ukawa unanienda mbio. Hata kuhema pia nilikuwa nahema kwa spidi kama mtu aliyotoka kukimbia. Nilikuwa nafumba macho kutokana na aibu nilikuwa naipata. Nilikuja kushtuka Abu amenivua nguo yangu ya juu. Akaniliza kitandani na kushuka mpaka kwenye sketi yangu, huku akiingiza mikono yake ndani ya sketi yangu. Kabla ya mkono kushika papachu yangu nilibana miguu. Abu, nisamehe mwenzio, naogopa. Nilianza kuomba msamaha huku nabana miguu. Abu alijitahidi lakini sikuweza kuiachia miguu yangu. Kama utaki basi. Nilimuona kakasirika baada ya kumkazia. Alichukua chati lake ili avae. Vaa nguo yako uondoke. Ukweli alikasirika. Nilishika nguo yake na kuanza kumbembeleza. Usivae basi mume. Sio hivyo Abu. Sio kama sitaki. Unajua kabisa kuwa mimi ni bikra, lazima niogope, sijawahi mwenzio. Hapo sasa nilimpaka kichwa. Kwanza akawasha redio na kuongeza sauti mpaka mwisho. Kisha akavua nguo zake zote. Nilipoona lile dudu lake, nikajawa na wasiwasi. Ili lote liingie huku. Kama wanavyosema, kama ukikosa uhuru kwa njia amani, kinachofata ni vita. Hiyo ikageuka kwa Abu sasa. Akaja kitandani na kufunua sketi yangu. Hapo alishangaa kuniona sina kitu. Kumbe haujavaa chupi. Kwangu nilikuwa nasubilia matokeo tu. Nilijiandaa kwa chochote kile. Kama kubananisha nishabanishwa. Abu alitumia kidole chake kusugua utamu wangu, hapo nikawa napata raha. Na kujikuta naachia miguu mwenyewe. Sijui hata nilijifunza wapi, ila nikajikuta natoa sauti za mahaba. Abu akatoa kidole. Akawa anapasugua na kichwa cha mashine yake. Hapo sasa nilikuwa natamani aniingize ili nisikie utamu wake. Naomba jamani mpenzi. Nilikuwa nalili utamu, Abu naye akuwa mchoyo. Itaendelea.